kwa mara ya kwanza hapa Kenya mwaka 2022. Mhm. Wa Kenya watendwa wapige kura, hawatakuwa wanapiga kura kumchagua mtu binafsi. Haitakuwa kama miaka zile zingine ilikuwa Raila versus Moi, ikaja kawa Raila versus Kibaki, ikawa Raila versus Kibaki, ikawa Raila versus Uhuru Kenyatta, again Raila versus Uhuru Kenyatta, mwaka wa 2022. Na nataka wa Kenya wanisikize kabisa. Haitakuwa Raila ama One Kenya Alliance versus UDA, itakuwa trickle down economy versus bottom up economy. Manake sisi tunapokwenda mashinani hatuendi kuuza William Samoei Ruto. Tunauza bottom up economic model. Kama wao wao katika kasumba ya kumuza Raila Odinga ama kumuza Kalonzo Musyoka, hiyo ni shauri yao. Wajinga waliisha Kenya, wa Kenya wali move on zamani kwamba mwaka ujao hawatapigia mtu binafsi, watapigia mfumo wa kiuchumi ambao watakuwa ameubeba, ama watampigia mfuko ambao atakuwa ameubeba. Ule mfuko una nini? Uko na bottom up economy, ama uko na vitendawili, ama uko na propaganda ya kusema huyu ni mwizi, huyu ni mufisadi. Ushafahamu? Kwa hivyo ndugu Kioko, a relax. Hata mimi nikisikia Raila Odinga ameenda mkoa wa Magharibi na amekaa huko wiki mbili, sikosi hata usingizi. Nikisikia watu wa One Kenya Alliance wameenda kule mkoa wa Magharibi wamekaa huko miezi mbili, hatukosi hata usingizi, kwa sababu tunajua saa hii mfumo wao ni wa ule wa trickle down, na ule wetu wa bottom up ni kama chumba. Ule wao ni kama mgomba wa ndizi. Mbili hiyo ukiweka pamoja tayari unajua gani ambayo itafunjika. Kenyans will no longer vote along personalities. The era of personality cults is gone.